Bishila. Mwenyekiti, karibu. Bishila, nimekulinda kama paa linalokinga nyumba isichomwe na jua. Nimekutetea kwa kila jambo katika kijiji hiki. Nilipigana na maneno ya watu kama mtu anayepigana na upepo wa vumbi. Nikakupa mashamba, nikakupa na nyumba ili iwe kama hifadhi yako. Lakini mpaka leo umeshindwa kutekeleza kwangu kitu kidogo tu. Sasa Bishila, jiulize, nikiamua kusimama upande wa sheria na kanuni za kijiji chetu badala kusimama upande wako, unafikiri kesho yako itakuwa na rangi gani? Mwenyekiti, ninashukuru sana kwa msaada wako na kwa ushirikiano wako tangu nilipofika kwenye kijiji hiki, lakini kwa hilo jambo ambalo umeniambia ni kama jiwe ambalo liko ndani ya moyo wangu. Sio rahisi kubebeka wala kutekelezeka, mwenyekiti. Bishila, kumbuka hakuna yoyote yule aliyekujua katika kijiji hiki. Ulikuja kama kivuli kisicho na jina. Huna ndugu wala mizizi katika ardhi hii. Lakini sasa kwa hatua uliofika hubebeki tena. Jiandae Bishila, maana safari inakuja mbele yako haitacheka ila itauma. Inaonekana njia ya Kisimani leo imekuwa ndefu kuliko kawaida. Labda ni kwa sababu tumebeba mawazo kuliko maji. Habari yako Azra? Kulikoni? Inaonekana macho yake yamebeba maneno ambayo hata mdomo wake hawezi kuyatamka. Kuna watu kimya chao kina uzito kuliko hata maneno. Tumwache aendelee na safari ya kimya chake na sisi tuendelee na ya kwetu. Na leo tunavuka mpaka mwingine wa giza. Tunamtambulisha mwanachama wetu mpya, Mama Njuu. Yeah. Umechagua njia ambayo haina kurudi nyuma, na anayekanyaga njia hii huacha nuru nyuma milele. Lakini usiogope, ndani ya giza hili utapata amani ambayo dunia haijawahi kukupa. Za Mkala Shisa, za Mkala Shisa, za Mkala Shisa. Kuanzia sasa, wewe sio mgeni tena. Wewe ni mmoja wetu. Na sherehe ya kumkaribisha rasmi itafanyika wiki ijayo, siku tutakayopokea sadaka ya kiingilio, sadaka kutoka kwa Bishila. Na sadaka hiyo imechaguliwa tayari, mtoto wake wa pekee Seka. Za Mkala Shisa, za Mkala Shisa, za Mkala Shisa. Sasa Mama Njuu, sogea mbele upate baraka za chama.
sana pia nikimwaza yule mwanamke. Tambua kwamba jana tumezunguka kijiji chote, kila kona ya kijiji. Tumeenda Bombani kule kisimani, tumeangalia, hakuna hata nyayo, hata taswira yake mimi sijaiona. Unadhani najisikiaje? Naumia sana Magoti, utambui hilo. Kichele mwanangu. Nikwambia kitu. Watu kama Seka wanahitaji pupa. Na ukijifanya una haraka sana, Useka mwenyewe ndio utampoteza. Sikiliza. Muda unaenda. Muda unasonga. Kila siku ni kama jana. Sioni hata dalili yoyote ya kumpata Seka. Na sio hilo tu. Tambua ni mwanamke wa hisia zangu. Tambua ni mwanamke ninayempenda. Tambua ni kiasi gani najali kuhusu Seka. Unadhani mara ngapi nimemfuata na kumwambia hisia zangu? Na sio hilo tu. Nampenda yule mwanamke. Sitaki kumpoteza. Na siku zinazozidi kwenda hivi naona kabisa yani anatoweka mikononi mwangu. Na hicho kitu sitaki kitokee. Kichele. Una mwili mkubwa afu akili yako ndogo sana. Nakwambia ukweli. Na ukitaka kumpata mtu sio kumkimbiza. Ni kumjua. Sante una kama chenga, kama kupaga madini ambayo mwenyewe unashindwa hata kuyatafakari. Okay. Hapo unakuja sasa. Kila mwanadamu ana uzoefu wake. Alafu huyu Seka ukishaanza kujua uzoefu wake ni upi, hata kama atakukosea vipi, kwa sababu umeshatambua uzoefu wake, atarudi kwako. Shikamoo kaka. Mara. Wewe Kichele. Wewe Kichele. Kwa maana unazingua. Mama dogo Mama dogo rafiki yangu bana. Poa, nimekuelewa rafiki yangu. Mimi nitafuatilia kila nyendo zake. Kila nyendo zake mimi nitafuatilia. Oya jicho huko. Acha kumbavu. Acha matamaa. Acha matamaa. Sasa sikiliza. Ukishamjua vizuri Seka na kisha kumpata kwake ni rahisi sana na hata kusumbua. Mbona maji hayatoki? Mungu wangu, sasa nitaenda kufuaje? Habari yako kaka? Salama tu. Umewezaje kufungua hayo maji na kati mimi nimejaribu lakini hayakutoka. Nikajua yamekatika. Hapana. Maji hayajakata. Isipokuwa hiyo koki ya chini ilikuwa imefungwa. Nadhani ulijisahau kuifungua. Asante. Usijali.